lazima tupigane nayo. Ijua tunataka Tana River iwe the best county in this country, kuna mambo ambayo lazima tupigane nayo. Na sisi kama wanaamani tumesema ni lazima to support institutions zetu za amani, especially our elders. Wazee wetu ni dhahabu, ama ni vipi? Wazee wetu ni dhahabu. Hawa wazee wanafanya kazi muhimu sana kutatua mizozo. Na bila hawa wazee na bila hata commissioner hautatoboa mambo ya usalama hapo. Lazima tudhamini mambo yake. Lazima tusimamishe culture na heritage yetu. Ni lazima tufanye maendeleo ambayo ni endelevu na yanahusisha kila mtu. Lazima kaunti hii CIDP na other budget allocations ziwe inclusive, ziweze kuwa equitable, zifikie kila mmoja wetu ikiwa tunataka kuwa town na kwa town ambayo iko namna hiyo. Tumesema pia hii kaunti lazima usalama na usimamizi wa usalama uwe kuwa umeimarishwa. The rule of law. And the rule of law starts with the political leadership. Okay, the political leadership lazima watusaidie, matamshi yetu yawe ni matamshi ya kuunganisha. Tafadhali tusaidie kuimplement. Tunaomba kama unaweza kuteua one of the chief officers ama one of the CECs umpatie jukumu ya kutuongoza katika kufanyia kazi hii action plan. Nafikiri tunaweza kuifanikisha. Tuwe na chief officer kwa desk yako ambaye siku zote ni liaison, anafanya kwa karibu sana na county commissioner na washikadau, kusudi hii kazi iwe ni kazi ya kuendelea. Hata ikiwa ni ya leo itatushinda kazi. Mwisho kabisa ni mambo ya partnerships. Hii action plan imetegemea sana uhusiano bora wa kila mmoja wetu. Hii si kazi ya viongozi wa kiserikali peke yao. Hii si kazi ya county government peke yao. Hii ni kazi ya kila mmoja wetu. Wanabiashara wajiunge, wachangie hiyo 57 million. Akina mama mchangie, vijana mchangie. Viongozi wetu wa kidini tafadhali tunawahitaji sana, mchangie. Na sisi kama mashirika tunaomba kuanzia leo tukifanya fundraising yetu pia tuangalie kwa kile kwamba the action plan is in track. Ile umesema ni milioni 55. Saba. Bunge liko tayari kuweza kupitisha vile hivi. Gavana na wizara ya fedha tunaomba bajeti tunatarajia hizi ziwe kwa katika bunge kama proposal, na mimi nataka kuahidi wa hiyo Tana River na uongozi wote hapa, bunge litaweza kushughulikia na kupitisha hayo pesa inshallah kwa uwezo wa Allah. Pili, ombi langu kwa act na kikosi, muje na sheria, proposal ya sheria katika bunge, tuweze kupitisha katika bunge, iwe sheria katika bunge ya Tana River, iwe act, tuweze kushughulikia vijana wetu ili wasahau mambo ya ugaidi, wasahau ile idleness ya kukaa nje tu na kuzurura. Tafadhali. Tatu kabisa, kila mkazi wa Tana River ama kila Mkenya atona wajibu upande wa usalama. Nataka kuomba wazee wa Gasa, wazee wa Matadeda, wazee wa jamii nyingi yote, nataka kuwaomba tafadhali muwapatie hekima vijana. Wewe kama ni mzee wa jamii, tafadhali jaribu kukaa na vijana, jaribu kuwapatia hekima. Na sisi watu wa Tana River, hili jambo ni muhimu sana kwetu, tulizingatie na tuweze kuona ya kwamba tumelitatua vilivyo. Kwanza ukienda katika makanisa, kila siku ya Jumapili kanisa zote zimejaa. Na ukienda msikitini kila siku ya Ijumaa, misikiti yote imejaa. Kile kinahubiriwa pale ndani ni nini? Kwa nini hakuhubiriwi pia maneno haya ya ugaidi, extremism? Kwa nini wazazi pia nao ni kama wamezembea, hawawezi kuangalia mtoto wangu kwa siku tatu hayuko nyumbani, je, yuko wapi? Mtoto wangu anatembea na nani? Mtoto wangu usiku usiku anatoka, anaenda wapi? Na pia tuangalie kwa mashule,
Uvutaji wa bangi ukiwauliza watoto 100 utapata watoto 90 kwa 100 wameanza wakivuta bangi wakiwa either form 1 ama form 2. Tana River hatukuzi bangi. Tana River hatuna pahali ya kuchimba cocaine. Tana River hakuna heroin. Hizi vitu zinakuja vipi paka zifike hapa? Na ukiwa Minjila, kwanza Kanagoni iko police barrier. Ukija Minjila iko police barrier. Paka hapa Makutano iko police barrier. Hizi vitu zinafika hola kivipi? Kwa hivyo unaona ya kwamba sote ni lazima tuwajibike. Although the county has not had a major case of violent extremism, the proximity of the county to others that have had cases of radicalization and violent extremism is a matter of concern. Further, due to the shared social, cultural, and religious heritage with these counties, there are concerns that radical extremists could use the county as a base for radicalization and recruitment to violent extremism. In line with this, my government is committed to ensuring that our people are engaged, involved, and capable of addressing and determining their own destiny in regard to countering radicalization, violent extremism, and any other issue that threatens the well-being and development of our county. My government will provide the much-needed political and moral support to the implementation of the TICAP so as to ensure that the conversations and dialogues held will facilitate the much-desired social, political, and economic positive change and development of this county. Kama serikali, tunajua vizuri kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya violence na umaskini na kati ya extreme violence and extreme poverty. Pia kuna uhusiano mkubwa zaidi hata kutoka kwa yale mambo mmesema hapa sana kati ya underdevelopment, poverty, unemployment and the rest of the factors ambayo yanaelekea kutufikisha hali hiyo ya radicalization na extreme violence. Ni ile ya faith based. Sisi ni watu ambao unajua binadamu ni kiumbe cha Mungu na lazima tuwe na imani kwa Mungu, kwa Muumba wetu. Tunataka ile nafasi ambayo tumepewa, wale viongozi wa kidini ambao wako pale watusaidie kushauri wale vijana, wale washiriki wa wao kuhakikisha kwamba tumedumisha maadili mema kwa wale watoto wetu, ikiwemo kuwazuia wasije wakawa rikute kupitia hii yale mabaya ambayo yanaendelea hapa. Najua iko recruitment inaendelea hapa. We are aware about that. Na mazao ya hii itakuja kuharibu kila kitu hapa. Leo mimi nimeshangaa wakati nimetembea katika hii town. It's so beautiful. Lami imewekwa. Honestly, I want to thank the leadership of this county. This is not the Hola that I knew. Nafikia zaidi mnakubaliana na mimi. It's such a beautiful thing. Sasa can we now support that? Na tuhakikishe kwamba hakuna vijana wetu wanachukuliwa hapa, wanaenda kurogwa akili, waje wabomoe hii kazi yote. Because kujenga ni rahisi, kubomoa, I mean kujenga ni kazi ngumu, lakini kubomoa is very easy. Kijana moja tu, akifungwa mabomu hapa, aje ajipue kwa hoteli moja hapa, sura ya Hola itakuwa imeisha. So, wacha ikue jukumu letu sote kuchunga Tana River yetu.